Movie yetu inaanzia hapa, tunamuona jamaa mmoja akiwa hapo supermarket akiwa anajaribu kuchagua vitu, lakini girlfriend wake anajaribu kumwelekeza kwamba hivyo vitu ambavyo anavichukua sio sahihi, anatakiwa achukue vitu ambavyo vitakaa kwa muda mrefu. Jamaa akiwa pale akaona manzi nyingine, sasa akakodolea macho hivi, huyu jamani bonge la playboy, lakini anampenda sana girlfriend wake, lakini kinachomponza yeye ni tamaa zake. Sasa akatoka pale na akajifanya kuchukua kitu ili aweze kuzungumza na huyu bidada. Sasa huyu jamaa anaitwa Takena. Sasa huyu jamaa tabia yake sio nzuri kabisa. Sasa girlfriend wake anashtuka hamoni boyfriend wake. Sasa inabidi aanze kumtafuta. Huyu bidada hapo anaitwa Mona. Sasa akiangalia hivi boyfriend wake haonekani. Sasa huyu jamaa ashajichukulia pointi 3, anataka kuchukua namba hivi, anaangalia huku na huku. Hii hajakaa sawa mwanangu, muda ule ambao bidada anaandika namba, huyu Mona akatokea na akaanza kumwambia kwamba wewe vipi tena na huyu bidada mwingine. Huyu jamaa bwana ameshakamatwa mara nyingi na wasichana. Sasa leo amemfuma tena kwa mara nyingine, na kimbilio lake kubwa huyu jamaa ni kuomba msamaha. Sasa pale bidada akawashia moto sana na kisha akamfuatia Takena huko akiwa anamlalamikia kwamba kwa nini kila siku yeye anamfanyia vimbwanga tu, lakini jamaa akawa anajitetea kwamba huyo amesoma naye chuo. Sasa baada ya kutoka zao pale supermarket nini, jamaa ama Mona akawa amekasirika sana na jamaa akiwa ameenda kwake. Sasa leo jamaa amerudi tena, bidada alikuwa amekasirika sana na akajaribu kuomba msamaha sana huyu jamaa ni ana triki kubwa ya kuomba msamaha na yuko vizuri sana kwenye mdomo. Sasa Mona na alikuwa anampenda sana Takena. Sasa jamaa baada ya kumbembeleza maneno mawili matatu, bidada akaanza kujisonya huku akiwa anaanza kulegea mdogo na akiwa anamwambia kwamba usijaribu tena kurudia kutembea na wasichana wengine, na akapokea leua nini. Jamaa akawa anamletea michezo na wakarudi tena katika uhusiano wao, na uhusiano wao ukakaa sawa. Pale Mabusu naye akachukua nafasi na Mona akawa ameshatulia na jamaa akawa yupo zake tena kwenye penzi lake. Sasa huyu jamaa Takena akiwa na rafiki yake muda huu akawa anampa story kilichotokea kule supermarket nini, wakawa na fly na wakawa wanapiga story zao. Sasa majira haya usiku tunamwona Mona akiwa anashona. Huyu bidada ni fundi cherehani na huwa anasikiza kipindi fulani ambacho kinarushwa majira haya usiku cha kuhusu masuala ya mahusiano. Sasa leo walikuwa wanazungumzia kwamba boyfriend wako nini akiwa na chiti. Sasa pale Mona akawa anasikiliza kwa umakini sana, lakini ndio zilikuwa dakika za jioni za kipindi hichi, na bidada naye alipomaliza kazi yake huyo akaondoka zake. Sasa majira haya akamkuta Takena yupo zake sebeni anamsubiri. Sasa Mabusu nao akachukua nafasi kama kawaida yao, na unajua washarudiana na washasameana. Sasa ilikuwa ni furaha sana. Sasa jamaa akiwa pale, simu yake si ndio kaita bwana. Sasa kupokea hivi, kumbe alikuwa ni bidada mwingine na alikuwa anahitaji kuonana naye sana, kwa sababu alikuwa anasema kwamba ana upwilu sana na jamaa anatakiwa akamtoe. Sasa hapa jamaa kumbuka na girlfriend na inatakiwa amuage. Sasa akafikiria na akapata njia. Palipokucha asubuhi akaenda kushika nyashi ya demo wake nini, unajua mambo ya mahusiano tena. Sasa akawa anajaribu kumwelekeza kwamba kwa sasa anahitaji kwenda mjini Abuja, maana huko ana kazi ya kufanya na anatakiwa akasaini kazi za watu. Sasa pale wakaanza kuleteana mapenzi nini wakiwa pale jikoni nini. Sasa na akazidi kumwelezea kwa undani, lakini bidada hakumkatalia kwa sababu aliambiwa kwamba hiyo ni mishi ya kazi. Sasa makumbato nayo akachukua nafasi, Mabusu nayo hapo. Sasa unajua tena mambo ya girlfriend na boyfriend nini. Kwa jamaa akapewa zake bonge la tiketi. Sasa huyu bidada kwa kuwa anafanya kazi ya ushonaji, kwa leo alikuwa kuna nguo anatakiwa aipeleke sehemu. Sasa akampigia yule ambaye anatakiwa afikishiwe hiyo kazi na ili aweze kuja kuipokea nguo yake. Sasa akawa anaangalia muda wake na jamaa bila kuchelewa sana nini akatokea ni jamaa mmoja hivi ana kipala. Huyu jamaa tutajua kumjua vizuri mbele. Sasa jamaa baada ya kupewa mzigo wake nini, kwa hiyo akawa anahitaji kulipa zake kwa simu, na kwa sababu alikuwa hana cash, kwa hiyo bidada akatumiwa hela kwenye simu. Kwa hiyo bidada akafurahi sana na akaambiwa kwamba kazi itaendelea, huu sio mwisho wa kazi. Kwa hiyo bidada akafurahi sana na mwisho akaamua hataki kurudi kwenye kitinga chake ili aweze kurudi nyumbani. Sasa akiwa njiani hivi anataka kurudi nyumbani, anashangaa kukutana na Takena tena. Sasa akahisi kama hajamuona vizuri hivi, akaja kumwambia dereva arudishe reverse, lakini kwenye mawazo yake kama sijamuona vizuri au ni Takena au vipi. Sasa akawa anarudisha gari reverse ili aweze kwenda. Sasa kuingia hivi, hapa ni nyumbani kwa Takena. Sasa anakutana na manzi nyingine. Kwa hiyo Takena alikuwa na mwanamke mwingine muda huu. Sasa huyu bidada akawasha moto sana na kumwambia huyo Takena yuko wapi. Akaanza kuita Takena. Sasa unajua tena jamaa kufika hivi aelewe, anashangaa anaanza kushambuliwa tu. Sasa anataka kumpa kumbato kwa sababu huyu bidada anampenda sana huyu jamaa, kwa hiyo akawa anataka kumpoza kwa makumbato. Sasa kwa bidada pale akawa analalamika pale kwamba huyu jamaa anamfanyia anavyofanya sio fair. Kwa hiyo anampenda lakini yeye haonyeshi upendo wote. Sasa Takena akawa anamwomba msamaha kwa kuwa yeye mwenyewe anampenda, lakini tu tamaa zake ndo zinamshinda. Kwa hiyo
bidada akamwambia kwamba wewe kama unashindwa tamaa zako basi kaa mwenyewe, kwa sababu hata hivyo tayari tushaachana. Sasa majira hayo usiku akiwa kwenye kipindi chake kile ambacho kinarushwa na huyu bidada ambaye anaitwa Lisa. Sasa muda huu akawa yuko zake kwenye kipindi anazidi kuwapa mafundisho mawili matatu, lakini Mona alikuwa na stress sana kwa sababu boyfriend wake anamcheat sana na anamcheat mara kwa mara. Sasa bidada kila anachokiongea kilikuwa kinamhusu Mona, yani paka Mona kaa nawaza hivi huyu bidada leo ndo ananisema mimi tu au vipi. Sasa ilibidi aruke naye wani ili aweze kumwambia aliyomsibu. Sasa akajitambulisha kama Mrs X na Tekena akamtambulisha kama Mr Y. Sasa akawa anajaribu kumwambia kwamba boyfriend wake anamcheat sana na mara kwa mara huwa anamcheat, na lakini akija kumuomba msamaha anakuja na maneno matamu na anamsamehe. Sasa bidada akamwambia kwamba huyo mwanaume hakupendi, ni vyema uachane naye. Sasa akawa anamwambia mashauri mengi ya kuachana na Tekena, na mwisho kipindi kikao kimeisha na bidada leo alikutana na changamoto ama kesi ngumu kweli mchosha sana. Sasa huku kwa Tekena yupo na rafiki yake wanapiga unywaji nini, na Tekena alikuwa na mawazo sana kwa sababu girlfriend wake hataki hata kumuona. Kwa hiyo hii ilimpiga sana usoni, lakini jamaa yake akawa anamwambia kwamba tabia zake ndo zinazomponza. Sasa jamaa akapata mawazo sana. Sasa upande wa pili tunamuona yule jamaa ambaye anaongea sana na Mona. Sasa ili tumjue jamaa vizuri, wewe tukutajie jina lake. Huyu jamaa anaitwa Aminu. Sasa huyu jamaa ni mtu mwenye pesa sana na huwa anawasiliana sana na Mona kwa sababu ilitokea kumpenda. Sasa yeye kwa sasa ni anawasiliana naye. Sasa alipofika majira usiku kama kawaida, tupo kwenye kipindi chetu ambacho kinaruka live ambacho kinahusiana na mapenzi. Sasa kama kawaida bidada ambaye anaitwa Lisa ndo anarusha iko kipindi, na bidada Mona naye sasa hivi ameshakuwa mzoefu na hiki kipindi, kwa kama kawaida anazidi kusema ilikuwa anamsibu. Sasa lakini leo Tekena akiwa kwenye gari akawa anasikiliza iko kipindi na akashangaa kwa girlfriend wake anaweka mambo yao wazi na anajaribu kuambia watu wazidi kumpa ushauri kwamba sio mtu sahihi kwa Mona. Sasa kama kawaida ya Lisa ni kwamba anamshauri sana Mona achane na Tekena. Sasa Tekena naye leo anasikiliza. Sasa Mona akawa anafurahi sana kwa ule ushauri ambao anapewa. Sasa palipokucha asubuhi na mapema Lexus moja inaingia hapa na Tekena anakuja na hasira sana na anamwambia kwamba kwa hiyo umeamua kumwambia kila mmoja mambo ambayo yanatukuta. Sasa lakini leo aliamua kumfuata Lisa na akamwambia kwamba haache kurusha habari zao. Sasa Lisa naye alimwashia moto na jamaa akaamua kuondoka. Sasa huku upande wa pili tunamuona Mona naye amekutana na Aminu. Sasa Aminu leo akawa amekuja kwa Mona. Sasa jamaa kama kawaida nini amevimba nini amekaa pale chini. Unajua huyu jamaa ni tajiri sana, kwa hiyo anapoongea na wanawake nini anakuwa na discipline kubwa. Kwa hiyo jamaa ni mtu fulani ambaye tunaona kama anamfaa sana Mona. Na Mona naye inaonekana kama anashaanza kuona dhamira ya huyu jamaa, lakini anajifanya kama haelewi kwa sababu wanawake wote wanajua. Sasa muda huu jamaa akawa anahitaji ashonewe nguo fulani hivi, lakini Mona akamwambia kwamba hiyo fashion haito kupendeza wewe na jinsi ulivyo, ngoja nikachukue kishikwambi changu ili nikuonyeshe. Kweli bwana akachukua kishikwambi chake na akamsogelea jamaa kwa karibu. Sasa pale jamaa baada ya kuanza kuangalia nguo ambazo anataka kununua akajikuta anaanza kumwangalia Mona na akaanza kumsifia na akamwagia sifa kibao kwamba yeye ni mrembo nini unajua. Sasa siku inayofuata hivi tunamwona Tekena muda huu akiwa na rafiki yake na akiwa anajaribu kumwambia kwamba sasa hivi Mona ameamua kumweka wazi na kumwambia kwamba kwa sasa hivi wanatangazwa hadi redioni. Kaka akashangaa, hadi redioni mwanangu ushakuwa famous. Sasa akawa anamwambia kwamba sasa hivi mzee hali imeshakuwa ngumu, kwa hiyo utafuta njia ya kujisaidia. Sasa leo tunamuona Mona akiwa amepokea zawadi na akashangaa hii zawadi imetoka kwa nani, na akawa na furaha sana na akakuta kuna kimemo, yani akakuta ameandikiwa maneno mazuri kwamba we ni mrembo tunajua nini. Hapa moja kwa moja tunagundua kwamba Aminu ndio ametuma hivi vitu na bidada alikuwa amefurahia sana hizi zawadi. Sasa akajikuta anapata furaha sana anapokuwa na Aminu. Kwa hapo Tekena tayari kashatupwa pembeni. Sasa majira ya usiku kama kawaida kwenye kipindi chetu cha Malavu. Sasa Lisa anazidi kuwatupia madini ili waweze kuachana na watu na anazidi kuwafundisha. Sasa leo tunamwona Mona akiwa amekasirika vibaya na ameenda kwa Tekena. Sasa Tekena vipi anajua jamaa labda leo amesamehewa. Kumbe jana alikiwasha mwanangu redioni kule. Kwa hiyo alimsema sana Lisa. Kwa hiyo kwamba kipindi chake hakifai nini, hakina mauzuri mazuri nini. Sasa leo Mona amekuja amemwakia kinoma kwamba amemdhalilisha sana kuongea vile redioni na kisha akamua zake kuondoka, lakini kabla hajaondoka akawa anazidi kummalizia. Sasa siku inayofuata tunamwona Mona akiwa amefika nyumbani kwa Aminu. Sasa Aminu ameamua kumleta Mona hadi nyumbani kwake. Nyumba yake ilikuwa ni nzuri kwa kweli,
na Mona aliweza kuifurahia sana. Sasa jamaa akawa anazidi kumwambia kwamba hii ni sehemu yangu nini, hem twende jikoni kwanza tukapike huku. Sasa unajua jamaa kashajichukulia majukumu kwamba mtoto wa kike nini kashakuwa wake kutokana na kashakubali kufika nyumbani. Sasa leo tunamwona Mona akiwa amependeza sana na alikuwa amekutana na Lisa. Sasa alikuwa hapa kwenye redio yao ambayo inarusha vitu live ama inarusha mafundisho live. Sasa Lisa akawa anaongea sana masuala mengi kuhusu Takena kwamba anamsumbua nini. Sasa wakiwa nje pale wanapiga story mbili tatu nini na Lisa. Sasa Takena naye akaingilia kati mwanangu. Takena naye ajulikana ilipotokea, kwa naye akaingilia katikati. Sasa dada naye akaanza kumwakia. Yaani Mona alikuwa anamwakia sana Takena kwa sababu sasa hivi kwanza ana penzi jipya. Kwa anamuona jamaa kama anamzingua tu. Sasa akawa anamuomba sana samahani kwamba Lisa kwamba kilichotokea huko redioni na baadaye akampa lifti. Lakini bidada alikuwa hana la kusema, yani alikuwa ni mkimya, yuko busy na simu yake tu yana chati. Sasa gari ikafika hadi hapa nyumbani tukamkuta Aminu, kumbe alikuwa anamsubiri Miss Mona. Yani Mona alikuwa anasubiriwa na Aminu. Sasa jamaa bidada baada ya kumuona akawa anamfurahia sana pale. Sasa kumbe alikuwa amesahau ATM card yake. Kwa hiyo alikuwa ameletewa hapa. Lakini jamaa alikuwa amemind kinoma, yani akajisahau kwamba yeye ndio alikuwa na matatizo hapa. Kwa hiyo akamwangalia hivi lakini hana furaha yoyote. Na huyu jamaa kaida yake huwa ni mgomvi sana. Kwa hiyo baada ya kupewa kila kitu chake Mona akamwa zake ingie zake ndani. Sasa jamaa akaanza kulalamika tena. Sasa kwa hiyo baada ya siku mbili tu ushapata mwanaume mwingine. Sio nini? Anaanza kumlalamikia bidada. Sasa bidada akashangaa, sasa hapa yeye ndo huaga ananichiti. Tena leo mimi tena ndo anaanza kunifokea. Sasa bidada akaanza kumwambia, "Kwa hiyo unaanza kunifokea mimi wewe kama nani? Kwanza mimi na wewe tayari tushaachana." Sio nini? Sasa Takena akaanza kusema, "Mama yangu tayari nishajikanyaga tena." Kwa hiyo wakaisha kama vile. Sasa leo tunamuona Mona akiwa amemletea nguo yake Aminu. Aminu alikuwa ameipenda sana hiyo nguo yake ambayo ametengenezewa na Mona. Sasa Aminu leo akaamua amfungukie live. Akawa anaanza kumwagia soga zake pale kwamba ametokea sana kumpenda. Sasa jamaa akawa na maneno matamu nini. Mona akajikuta anaanza kujingatangata nini. Mambo akaanza kuwa mengi, anajichekesha chekesha pale. Na mwisho jamaa akawa ameshaopoa chuma hii hapo ambayo imetoka kwa chika juzi tu Mona. Sasa mpaka wakakaa paka majira usiku sana. Sasa wakiwa pale kumbe Takena akawa anafuatilia mzee Alexa, zikaingia pale kwa vurugu kibao, jamaa akatokea. Kwa hiyo sasa hivi unachiti na huyu jamaa. Sasa bidada akashangaa, unanichiti na wakati sisi na yeye tushaachana. Sasa bidada akamwambia jamaa akamwambia kwamba sisi na yeye bado tujaachana. Yaani jamaa mpaka sasa hivi hajakubali kama ameachwa. Sasa akamwambia kwamba jamaa nimeshakukalili. Amini akashangaa, huyu jamaa mimi hawezi kunisumbua. Sasa huku upande wa pili tunamuona bidada Mona akiwa amemkaribisha rafiki yake. Rafiki yake alikuwa na vibe sana nini, alikuwa amemiss sana bibi Mona. Kwa hiyo atakuwa naye kwa siku mbili tatu hapa kwa Mona. Sasa huyu rafiki yake anaitwa Susan. Sasa alikuwa amemiss sana makumbato nini pale, akawa ameendelea kwa kuwa alikuwa amemiss sana. Sasa huku upande wa pili tunamuona Takena akiwa na mwanae. Sasa akawa anajaribu kulalamika kwamba amekiwasha sana hadi kwenye redio, lakini bidada hataki kumuelewa kabisa. Sasa akawa anajaribu kulalamika lakini kama unafahamu kwamba Takena yeye ndo ana matatizo hapa. Sasa inabidi ampigie Lisa ili aanze kumwambia kwa sababu huyu ndo msuluhishaji wa mahusiano yao kwa sasa. Sasa Lisa naye akawa kama imemkasirikia fani kwa sababu alimzingua sana siku ile kwenye redio. Sasa kwamba hiyo ni historia ambayo tunapewa kwamba alimzingua sana. Sasa huko upande wa pili tunamkuta Mona akiwa na rafiki yake nini, story nyingi leo kwa anaenda date na yule Aminu. Sasa akawa amejilemba nini, simu zikawa zinaingia kwamba jamaa yuko tayari yuko nje hapo. Kwa hiyo bidada anatakiwa atoke nje ili safari iende. Sasa hii ilikuwa ni furaha sana kwa hao marafiki wawili nini. Jamaa naye kwa amependeza nini, yuko mbele ya mchuma. Sasa mchuma naye kama ameshatimba pale na ili safari ianze. Sasa bidada akajitambulisha kwamba anaitwa Susan nini, shemeji ukawa mwingi. Lakini sasa baada ushemeji kuwa mwingi nini, lakini date ikafika na watu wakaenda zao kwenye restaurant ya gari sana. Sasa bidada akapewa bonge la daftari achague anachokihitaji. Sasa huyu waiter nini akiwa anaeka zake wine. Sasa bahati mbaya ile wine bwana ikamwagika kwa bahati mbaya sana. Kwa hiyo ikamwagikia jamaa akamwasha kofi. Bidada akashtuka. Huyu jamaa ana roho gani, yani kukosea watu kumwagiwa kidogo na amemwasha mtu kofi. Sasa bidada pale amani ikapotea kwa sababu jamaa anaonekana kama hana utu kabisa, kwa sababu ya utajiri wake nini. Kwa hiyo nakuta hawaheshimu watu. Sasa bidada akaanza kunywa wine hivi, lakini roho yake ameibeba mkononi na arudi nyumbani lazima muhadithie rafiki yake Susan, na akamwambia kwamba leo kilichonikuta jambo la kusikitisha sana. Sasa akawa anajaribu kumpa mkanda mzima kilichotokea huko kwamba waiter huko amepigwa bonge la konzi. Sasa unajua tena
Sasa huku upande wa pili tunamuona mwanetu Takena akiwa anatuma SMS kwa bibi Lisa. Sasa akawa anajaribu kumwambia kwamba Lisa leo ampambe pambe. Sasa Lisa akawa kuli anajaribu kumsaidia Takena na kuonekana kwamba amebadilika. Sasa huku kwa Mona anasikiliza lakini mambo yapandi. Sasa leo Takena alikuwa anahitaji kwamba unganishwe ili aelezee mawili matatu na ili ajaribu kujielezea kwa bibie. Sasa Mona huko baada ya kusikia kwamba jamaa anajielezea, Susan kwa kweli alikuwa yupo proud sana na huyu jamaa. Sasa jamaa baada ya mambo yote kuisha ilibidi amuite Lisa. Sasa ilibidi ongee kwa urefu sana na kumwambia kwamba kwa sasa hivi amebadilika, yale mambo alikuwa ni ya kitoto sana, kwa hiyo kwa sasa hivi anahitaji awe na mwanamke mmoja ambaye ni Mona. Sasa Lisa akamwambia kwamba yuko tayari kumsaidia na atamsaidia ili mradi tu amuelezee kwamba kama kweli ameamua kubadilika na abadilike kweli. Sasa jamaa kweli akawa anajielezea sana kwa bibi Lisa ili aweze kumsupport kurudiana yeye na Mona. Kwa hiyo pale akaitwa waiter ili waweze kupata vinywaji. Sasa kwa upande wa pili tunamwona Aminu akiwa na Mona muda huu akiwa anapata food. Sasa mfanyakazi kuna mistake moja aliifanya hapa. Sasa Aminu akaanza kumlalamikia huyu jamaa haheshimu watu ambao wenye maisha magumu. Kwa hiyo yani ukiwa na maisha yani low life huyu jamaa hawezi kukupa nafasi kabisa. Sasa akaanza kumlalamikia pale mpaka Mona akaanza kumuonea huruma na akasema hapa nimepata au nimepatikana, lakini akawa anajichekesha pale ili mambo yaishe haraka haraka. Sasa baadaye tena alija kumpa mkanda rafiki yake Susan, akaanza kumwambia kwamba yule jamaa hanifai kabisa kwa sababu yule jamaa hana utu kabisa. Sasa Lisa kwa kuwa ameshaona gari nini, ameshaona huyu jamaa na mafanikio, kwa hiyo akawa anajaribu kumwambia kwamba wewe endelea naye labda tu wanazingua. Sasa jamaa leo akawa amemuita Mona aje nyumbani kwake. Sasa kutokana na Mona amechelewa, jamaa akawa amenuna kinoma, akawa anamwangalia jicho fulani la dharau sana. Sasa akamwona kama Mona kama anajishaua. Sasa Mona alikuwa hajashtukia kwamba huyu jamaa amemind. Sasa akanambia kwamba wewe muda wote nimekwambia ujaje, unachukua muda unakuja unapojisikia. Sasa Mona akaanza kuona kama anapelekeshwa hivi na akaamua zake tu wakataane tu mazima. Sasa Mona akaja kumwambia shoga yake, yani kila anachofanya lazima amwambie shoga yake kwamba kwa sasa hivi washakataana. Sasa Lisa ilibidi aandae appointment akutane na Mona na lengo ni amfanyie mpango Takena. Lakini Takena ndo kwanza anaingiza mademu. Mimi nijua jamaa mbadilika, lakini hapa tunavyozidi kuangalia hii movie tunagundua kwamba Takena na huyu mwanamke tayari washazinguana, kwamba Takena kwa sasa hivi amebadilika, lakini huyu bidada alikuwa amesahau kadi yake ya benki. Sasa wakati ameenda kufuata kadi ya benki, simu yake sikanaita. Sasa huyu bidada akaamua ipokee zake. Sasa kuipokea hivi akawa anajaribu kumwambia kwamba aachane na boyfriend wake nini, akawa amwalibia kwa Mona. Kumbe Mona ndio alikuwa amepiga muda huo. Sasa alikuwa anajaribu kumwangalia kama huyu jamaa kweli amebadilika. Sasa jamaa bila kujua kwamba simu yake imepokelewa, bidada akamwa zake aondoke na akawa tayari ameshamwalibia. Sasa kwa Mona ni vilio tu na kulalamika kwamba huyu mwanaume nilijua tu hawezi kunifaa kwa sababu yani tabia yake haiwezi kubadilishika. Sasa Takena akawa yupo zake pale kwa Mona na akawa anamsubiri Mona, lakini aliyekuja ni Susan na akaja kumwambia kwamba ni vyema aende nyumbani kwa sababu Mona hahitaji kukutana na yeye kwa sababu swala lilotokea jana ni swala gumu sana. Sasa Lisa akakutana tena na Mona ili waweze kuzungumza mengi kuhusu Takena. Sasa muda huu ambao wanapiga story mitatu, Takena akatokea, lakini bidada alikuwa hataki kabisa kuongea na Takena, lakini Takena hataki kuelewa kabisa. Anajaribu kumwambia kwamba yule alikuwa amesahau kadi yake ya benki na yule tayari tushakataana. Sasa bidada haipandi akilini kwa sababu huyu jamaa ameshamzoea. Sasa leo tunamuona Aminu akiwa amekuja tena amevimba huyo kinoma, akiwa amebeba zake kizawadi chake, lakini Mona alikuwa anahitaji lingine tena na wala alikuwa anahitaji mahusiano tena na huyu jamaa. Sasa wakati wapo pale Takena akaingia mwanangu. Sasa huyu jamaa ni mgomvi kinoma ni. Sasa jamaa akaanza kumdharau, akamwambia kwa hiyo upo na huyu mjinga. Sasa hilo ni kosa lingine kumwambia huyu jamaa ni mjinga, huyu jamaa ni mkorofi. Kwa hiyo akamwambia ni vyema uchukue zawadi yako na uondoke. Sasa jamaa akamwangalia hivi, wakataka kukiwasha hivi, lakini bidada akaingilia kati na akamwambia waache kupigana kwa sababu huyu jamaa ni mgomvi sana. Kwa hiyo jamaa naye Aminu akakubali aondoke zake, lakini jamaa akasema uache kitu hapa, akamtupia zawadi mbele, kisha mlango ukafungwa, shughuli kawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo Aminu akawa ameshaondoka kwenye maisha ya Mona. Sasa alibaki ni yeye hakubaliwe. Bwana, baada ya siku kadhaa tunamwona
Tekena akiwa amekubaliwa na Mona nini. Kwa hiyo maisha yakaanza kurudi kama zamani, lakini kilichobadilika kwa huyu jamaa kwa sasa hivi hahitaji mahusiano mengine wala hahitaji kumchezea mwanamke mwingine. Kwa hiyo akawa amemletea na zawadi za hereni za gold. Kwa hiyo bidada akawa amefurahi sana na akaona kwamba huyu mwamba kweli ameamua kubadilika. Sasa leo kwenye kipindi kuna habari njema kwamba Tekena na Mona wameamua kubadilika na wameamua kuja kwenye redio kabisa waelezee watu jinsi walivyobadilika. Sasa ilikuwa ni furaha sana na wakawa wanajaribu kutoa maelezo yao pale ili wanajamii wote waweze kupata taarifa kwamba hao jamaa wamerudiana na watu wengine waweze kujifunza kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Na kwa sasa hivi wameamua kurudiana na wakaamua kutoka zao ili waweze kupata hata vinywaji vile vitatu ili mambo yao yazidi kukaa sawa. Sasa hawakuisha kwenye vinywaji nini, wakaamua kupeana na maunyama makisi kibao nini. Ilikuwa sana furaha. Usahau kubonyeza neno subscribe. Asante.